Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Nimekaa kimya, unataka kunipanda kichwani ucheze madebe. Ila. Mtoto nyamaza eh. Hizo aibu hapa mtaani za video za utupu alizozifanya dada yako. Wewe unazifurahia? Can we dance? Yes, of course. Show me how we do it. Nimemisikisi yako, naomba basi kidogo. Maisha yangu ni uhuru wangu. Unaweza kulipa gharama za uhuru. Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.